Mimi nimeshindwa na hii petition yenyewe hapa kotini. Kwa sababu huyo Kileo amekuwa senator miaka mitano. Certificate ya form 4 inatakana iulizwe ukiingia parliament, sio ukiingia ugovernor. Na kama kuna mtu anauliza certificate ya form 4 na anajidai kwamba anapenda watu wa Kakamega sana, ati anataka ule atakuwa governor awe na certificate ya form 4, hiyo mahitaji yake iko misplaced. Kuna watu wameingisha baridi. Kuna watu wanataka, wameona huko mbele ni ngumu, si ndio? Na shida yao ni kucheza tu mchezo wa paka na panya, kujaribu kuharibia gavana wetu mtarajiwa ili asifike kwa ballot, si ndio? Wanajua kwamba akifika kwa ballot saa 12 asubuhi utakuwa wameenda nyumbani, si ndio? Hiyo plani zao zitazimwa. Sisi tuko na wananchi na Mwenyezi Mungu. Kileo yuko na wananchi na Mwenyezi Mungu. Ni wangapi wanaamini Kileo yuko na Mungu? Ni wangapi wanaamini Kileo ndio gavana mtarajiwa wa Kakamega County? Oparanya. Oparanya, watu wa Kakamega tumekukosea nini? Unatuzungusha watu wa Kakamega kwa nini? Nini unataka kuficha kwa hii county? Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tumepatia ndugu yetu Mheshimiwa Oparanya nafasi ya miaka 10 kuwa governor wa kaunti hii. Amebakisha wiki 5 peke yake. Badala ya kushinda akizungusha kotini akijidai vile akana mamilioni ya kuja kununua wananchi, aende kwa ofisi achukue vitu zake apate makoti zake polepole arudi nyumbani.